Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tunatazama mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini moja kati ya taarifa tulizokuwa nazo ni wimbi jipya la mashambulizi ya Marekani na Israel limesababisha vifo vya takribani watu 40 mjini Tehran, huku idadi ya jumla ya vifo vya raia katika mzozo kwa upande wa Iran ikizidi 1300 kwa mujibu wa vyombo vya habari na maafisa wa eneo hilo. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuipiga Iran mara 20 zaidi ikiwa itaendelea kuzuia Strait Hormuz, kwa maana ya mlango bahari wa Hormuz, kulipiza kisasi kwa shambulizi hilo. Lakini pia amesema Iran ilifanya makosa makubwa katika kumchagua Mujtaba Khamenei kama kiongozi mkuu kufuatia mauaji ya baba yake Ayatollah al-Khamenei. Na sasa jeshi la Israel IDF pamoja na Marekani wametishia kumuua kiongozi huyo. Kadhalika, wakati huu mashambulizi yamekuwa makali mno katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na hivyo kusababisha mauaji ya takribani watu 40. Watu karibia 40 wameuawa kutokana na mashambulizi mazito yaliyofanywa na Marekani pamoja na Israel katikati mwa jiji la Tehran. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu linaendelea kujibu mapigo likifanya mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali katika taifa la Kiyahudi la Israel na maeneo mengine ya Mashariki ya Kati. Siku ya leo Jumanne, mashambulizi hayo ya Israel yameua zaidi ya raia 1300 kwa ujumla tangu tarehe 28 ya mwezi Februari, kulingana na data rasmi kutoka nchini Iran. Shambulio baya zaidi kuwahi kutokea ni pamoja na shambulizi lililofanyika katika shule ya wasichana huko Minabu, kusini mwa Iran, lililoua watoto 168 huku kanda za kutisha zikitoka kwenye eneo la tukio. Vyombo vya habari vya Marekani vimesema vikinukuu picha na uchambuzi unaopatikana kwamba shule iliyopigwa na kombora la Tomahawk la Marekani. Trump amepuzilia mbali ripoti hizo akisisitiza kuwa Tehran ndiyo ya kulaumiwa. Mashambulizi ya Marekani na Israel pia yamefanyika katika vituo vya mafuta huko Tehran, yamesababisha moshi mweusi, lakini pia ndio yamesababisha vifo vya watu, lakini na kuharibu mafuta ndani ya Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Moja kati ya video za mitandao zikionyesha moshi mzito kama ambavyo imeelezwa na Jumuiya ya Hilali Nyekundu nchini Iran, ikionya kwamba moshi huo unaweza kuwa hatari sana na wenye tindikali. Marekani na Israel bado zinaendeleza mashambulizi katika maeneo mbalimbali huko nchini Iran na kuhakikisha inaharibu mipango mikakati ya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambalo limesema kamwe halitoweza kusalimu amri kutokana na namna ambavyo na lenyewe limejipanga kwa kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Kamandi kuu ya Marekani imesema wanajeshi 8 wamefariki katika operesheni inayohusishwa na mashambulizi dhidi ya Iran ambayo imesababisha vifo vya mamia ya watu. Kwa upande wa Israel, inadaiwa Waisrael 13 wameuawa katika mapigano kufikia sasa. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran katika kambi ya Marekani katika eneo hilo yamesababisha vifo vya watu 4 huko katika Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini mtu mmoja nchini Bahrain, na watu 6 nchini Kuwait, na watu 2 Saudi Arabia, lakini 13 nchini Israel. Donald Trump, rais wa Marekani, ameiambia Fox News kwamba anaweza kuwa tayari kufanya mazungumzo na Iran. Wakati huo alikariri ukosoaji wake kwa kiongozi mpya wa Iran Mujtaba Khamenei, akisema siamini kuwa anaweza kuishi kwa amani, lakini pia akiamini kwamba hawataweza kufikia makubaliano ya aina yoyote. Hata hivyo, Wairani wenyewe wanasema kwamba hawana imani na Marekani kwa sasa na hawapo tayari kwa ajili ya mazungumzo kutokana na historia ya Marekani, kwamba wakiwa katika mazungumzo wao wakaendelea na mashambulizi kuanzia kipindi cha mwaka jana cha mwezi wa 6 wakati wa vita vya siku 12. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.